Na utafiti unaashiria kuwa mazoezi huchangia katika kupunguza magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa na hivyo basi kuimarisha afya ya mwili haswa kwenye swala la uzito wa mwili. Hii leo tunamwangazia mwanamke mmoja kwa jina Josephine ambaye huja kwenye soko hili jijini Nairobi, soko la Marikiti, kuweza tu kufanya mazoezi pamoja na kina mama wa sehemu hii haswa kuweza tu kuwasaidia kupunguza ule uzito wa mwili ikizingatiwa hali yao ya kikazi ambao husisha kuketi sehemu moja kwa muda mrefu. Kwa kawaida kina mama hawa utawapata wameketi na kuendeleza biashara zao katika soko hili la Marikiti mjini Nairobi. Hata hivyo siku kama hii ya Ijumaa huwa siku speciali wanayotenga ili kufanya mazoezi na kuchangamsha miili yao. Ni shughuli inayowezekana kwa msaada wa Josephine Nyaboke, mwanamke wa miaka 54 ambaye hutembelea sio soko hili tu bali nyingine mjini humu na kuyafanya mazoezi na kina mama kama hawa. Nilikuwa nakuja soko napata wamama wako hapa ni wanene sana. Wengine wanakomplain wanaumwa na miguu, mgongo. Ni kwa sababu wanaketi sana wakati wanauza. Kabla ya kuanza mazoezi, Josephine huwaelezea umuhimu wa mazoezi mwilini, namna ya kuyafanya wakati vile vile uzingativu wa lishe bora. Hii ni size ya ugali. Unaona? Hii. Wakati unapika ugali yako, weka ugali kiasi kwa meza. Alafu mboga weka kiasi hii. Punde baada ya mafunzo wao huchukua dakika chache kama 10 hivi mara mbili kwa wiki kuyafanya mazoezi. 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8. Inanisaidia kiafya cause a lot of fats ama weight. Inafanyanga so many diseases zinakushika like sasa tuseme kama ni cholesterol mingi. Kitu ingine huanga inaleta mambo na pressure, sukari. When you make your blood inakuwa, ina move vizuri, hata most of the nini diseases haziwezi kuwa zinaku affect hata kidogo. Napomuuliza msukumo wake, Josephine ananieleza kuwa ni furaha yake kuona jamii yenye afya nzuri vile vile kutokana na historia yake ya kiafya ambapo alihitajika kupunguza uzito wa mwili kwa hofu ya afya yake kuzoroteka. Moja tu nikuje niwafanyishe tu for free. Hata nikikuja kutoka kwenye nakaa mpaka hapa hapa kwa soko huwa sikuji kuwalipisha. Ninafanya tu ile roho safi kwa sababu ni hata ni wito kutoka kwa Mungu. Na ningeomba tu mwenye ananisikia, mwenye atanisikia kwa TV ama mahali popote pale, asiwe anakaa tu, akilete tu time, hata kama ni 30 minutes in a day, anafanya zoezi. Zoezi ni muhimu, inasaidia mwili na inapunguza pia magonjwa kwa mwili. Ikiwa mazoezi yameonyesha kuimarisha afya, kina mama wahusika wameonyesha matokeo mazuri wanayopata vile vile kuisifia hatua hii ya Bi Nyaboke. Anakujanga kila kwa wiki anakuchanga mara moja ama mara mbili na tunafanya mazoezi na tunampenda. By the way anatufunzanga hata kama inakuanga muda kidogo sababu ya soko, lakini tunachikaza. Kama vile sasa mwili yangu inakuanga kubwa kiazi, huwa nikijaribu kurukaruka na sikianga mwili kwa flexible. Hivyo tu yani naonanga at least anatusaidia chua tunampenda. Tangu mwaka wa 2017 baadhi yao wameashikilia mazoezi na kuyaona manufaa yake. Inatusaidia kwa sababu unapata kuna wakati tunakuanga na magonjwa na hiyo magonjwa at least tukifanya exercise tunapata tu hiyo magonjwa tuyapati sana kwa mwili. Mazoezi inanisaidia sana. Sababu sasa hata nikienda home nasikianga mwili yako iko flexible, you have done something at least. Hata hivyo kila jema halikosi changamoto, mojawapo ikiwa ukosefu wa sehemu yenye nafasi nzuri kuyafanya mazoezi, vile vile kufurushwa na askari wa kaunti kama ilivyofanyika leo hii. Ningeomba mwenye ananisikia kama anaweza kuwa kuna field mahali ama hall anisaidie nifanyishie, kwa sababu sina mahali pa kuwafanyishia mazoezi. Sasa zingine nikiamua kuwafanyishia mazoezi mahali wanafukuzwa hapo. Sasa sina field ama sina hall, ningepata ningefurahia sana. Hata hivyo la muhimu zaidi ni mchango wa mazoezi haya katika afya ya wanajamii husika, ikizingatiwa wengi wa Wakenya wameathirika na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa.
Na bila shaka ni athari nzuri kwenye afya ya kina mama hawa pamoja tu na kila mmoja ambaye husika kwenye mazoezi yanayotolewa na Bi Joyce Nyaboke. Na kama tulivyosikia amekuwa akifanya shughuli hii ya kuhamasisha watu kuhusiana tu na afya zao kwa njia ya mazoezi kwa takriban miaka 7. Vilevile tu tulivyosikia kutoka kwa wale ambao ni wahusika kwenye mazoezi haya ni kuwa wameimarika kiafya na baadhi yao hata kupunguza uzito, jambo ambalo bila shaka linaimarisha afya na kuzuia magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa. Jina langu ni Aida Munzati, nikiripotia Kak Machweo kutoka soko la Marikiti jijini Nairobi.